Guys have been mean to myself. I've been mean to myself. Nimejinyima sana. Eti I'm saving. Mina save nini? Na save nini? Chenye biwata ku save. Na liacha. Na save nini? Chenye Kristi Rubi ya ku save. Na liacha. Eti na save. Na save nini? Hakuna kitu mina save anymore. This time round, I'm no longer going to stress myself saving. Because I nothing I'm saving. Nimejinyima mpaka najikuta na konda. For nonsense. Watu wanakufa wanaacha pesa. Wanaacha manyumba. Mimi sasa najistress. Sasa nitakuwa nakula nakula stress tupate. Machida tupatana nayo kesho. Hakuna kitu mimi nasema. Okay. I want to be rich. Nimechoka na hii maisha ya kusave chenye iko. I'm saving 200 bob a day. What a guy. Babu yangu alika. Miaka mingi hii dunia na aku save. Na meishi almost 70 years. Aku kufa. Juwa ana save. Nada kufa mpaka sasa. Ami ndo nataka ku kujinyima hili na sio. Hakuna kitu kama kifo ingekuwa inatambua watu wako na pesa. Biwata angekufa. Kristo Kirubi angekufa. Sasa mimi na save ndio nini sifanyike. Na save nini ndio nini sifanyika. Ndatwanga sherehe twangi. Kuna kitu hata nasema. Mimi kwanza pesa yangu ni kidogo sana hii dunia. Mimi ndio mtu niko na pesa kidogo sana. Alafu mimi na tena na kukua tajiri. Tunakimbizana sana, tuwezi patana. Tunakimbizana ile ya ukweli. Nafuata kukua tajiri. Tena hiyo pia imeseka. Wache kuwe bana. Ana lazima kila mtu akuwe tajiri hii dunia. Heshima itakuwa kweli? Hakuna. Wacha wengine wafanyie wengine kazi. Nimekuwa nataka nikuwe tajiri. Watu wanifanyie kazi, lakini unaona najinyima. Unaona najinyima bwana. Hii maisha before corona inichukue. Before corona come. Hata mimi nilishiba jana. Bila sherehe shetani ama nini? Ama enemies wajue, unasikia vizuri, kumbe umefuliza. Nitapika sherehe na fuliza, fuliza, fuliza na nikipata kidogo nalipa, nikipata nalipa na fuliza tena. Na watu wa Safaricom, tafadhali. Mweke puliza yangu sahihi ifike hata 5,000. Puliza kidogo kidogo inani limit share. Please Safaricom, consider my number. Ongeza puliza yangu ikuwe 5,000. Ndio share yangu pia iendelee. Hii kusave hakuna. Wacheni mimi niwalipe na interest nini msave. Mulipe wafanyikazi yenu. Kuku kienyeji, kuku legit, kuku mwe. Sasa hii mimi kule ujinga yangu. Na hata nataka kuambia jirani, kuna siku utakula na ujafunga mlango. Kama utakuwa umefunga mlango, naingia kwako na tunakula, tunakula na wewe. Mimi Nairobi, Mungu alisema penda jirani yako vile unajipenda. Mimi nakula sasa nikiwa nimefunga mlango. I don't want disturbance. Jirani wewe usikue kama mimi. Nini ni wale watu wanasema? Msemu na mtufungulie mlango. Nikuja tupate hatuna na mnakula tu ingapo tu.
kumanga na nini. Bloody hands.